vizuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata. Nenda pole pole, hakuna matata. Nenda mpaka Marangeti, hakuna matata. Nenda mpaka Oromo, hakuna matata. I'm recording, so you go in and dance. You go in. What? I don't do that. Go. Okay, you record me and Kevin's going to come. Come. Ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka.